bingwa mtetezi wa mbio za Rally Raid Nish Lahani aliweza kushindwa kutamba hapo jana baada ya kuyaga round mashindano hayo katika raundi ya pili ya pambano hilo kule Soysambu mapema hapo jana. Adin Hak na mwenzake Stauta Cohen waliweza kutamba kwenye kitengo cha magari, huku Tejas Herani na Riyaz Ishmail wakabobea kwenye pambano la bagi. Rosefield aliweza kustahimili ushindani mkali na hivyo basi kushinda kitengo cha pikipiki. Amekwama huyo. Madereva Dean Hack na mwenzake Stuart Cohen kwa mara ya kwanza walipata ushindi kwenye pambano la Rally Raid iliyofanyika maeneo ya Soysambu hapo jana. Wakiendesha gari aina ya Range Rover Baulo waliweza kustahimili ushindani mkali na kutoa ushindi huo. Bingwa mtetezi ni Shlahani aliaga mashindano hayo baada ya kupata itilafu kwenye gari lake. Tejas Hirani na mwenzake Riyaz Ismail wa timu Maji walipata ushindi kwenye kitengo cha bagi, ushindi wao wa pili msimu huu na kuendeleza uongozi kwenye kitengo cha bagi. Vincent Barlinga naye alibobea kwenye pambano la Quads na kushinda kwa mara ya pili mfululizo msimu huu. Bingwa mtetezi Shaza Anwar hakushiriki kwenye pambano hilo. Kitengo cha pikipiki, Rosefield alikuwa moto wa kote mbali baada ya kuwalemea wapinzani 17 karibu na kumaliza kwa muda wa masaa 4 dakika 45 na sekunde 2. Alifuatiwa naye Sean Miller aliyekamilisha na masaa 4 dakika 51 na sekunde 29. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.